yale mambo yote mabaya nimeongea kwa ndugu yangu Badi, nimemwambia pole. Sasa kwa mbele tunafanya kazi. Hii mambo yetu wanasiasa walikuwa wanaingilia katikati siasa mbaya, watu wakaenda kwa Badi kumwambia mimi ni mbaya, kuja kwangu kuniambia Badi ni mbaya. Lakini haja yetu sisi ni maendeleo, kwa hivyo Nairobi waendelee na kupata maendeleo. Kama mlivyosikia leo, tumepatana, ile tofauti yetu baina yetu imeisha hivi leo, na tunaahidi gavana tutafanya kazi pamoja. Hakuna chuki kati yetu sisi, shauri kazi yetu kama mlivyosikia ni kupeleka huduma kwa wananchi mahali iko. Kama ni barabara tutawajengea hata mashinani, kama ni maji tutawapelekea, kama ni title deeds tutawapea haki zao, kama ni mambo ya stima, kama ni mambo ya sewerage, zote tutawafanyia ili wananchi wote wa Nairobi wapate haki zao.